Enenthi ma kaundi ya Kitui na miradi ya maendeleo ya silikali ya kaundi ya Kitui na nikana maofisa mame vya kitho kanganyo ndhini wa kaundi ya Kitui na maendeleo na ikoni ya naiseso ya kosa ni Mawoni makonetie undu Enenthi meenda madho kumwe ndhini wa miradi kauta ya maendeleo ndhini wa silikali ya kaundi ya Kitui kana ndhini wa kaundi ya Kitui na vadani kielelo ni cha governor wa kaundi Dr. Makauma Lombe kwethe wa kielelo ni cha kwekele kanai wa kwa atiania na Enenthi ndhini wa mivya yonde ya Uthukumi nikana kwe kile kana dhini wa manifesto yake wa viki ya kwele kwenisia maendo ya lona viki ya kwele wa ayadha e kalima kaondiesu ebinda nilone kunia malewe kutuika ngavana wa kaondiesu ya Kitui aidangile na report. Serikali ya kaunti ya Kitui kwe umundhini hatu wa isa umbano na Enenthi kimansioni cha kefri kwa sanya Mawoni mamu Enenthi Iulu wa mondo alame kuenda maiwembe na ukana kubikia mwenenthi ainene tina waiseso yeo bisa mwenene maunduni mabanjet na mibango kaunti ya Kitui muviani waki nandu Paul Kimwele ni wawe takanani mabikia na kusisia ilobia ilame ukwata kaunti na kunenga mianya ya mbe wala umundi mewikia na kosa Mawoni mamu Enenthi na maundu wala ukuenda kui kwa ni serikali na samuamulo wa katiba kosa Mawoni mamu Enenthi mbe wa kui kama endeo nduwa ninoka na kui kithia kana maendeo wala Enenthi ukuenda ni mawadho kumwa ni serikali ya kaunti ya Kitui. Kwa masitwa netwa Paul Kimwele, acting chief officer budget and economic planning under the Minister of County Treasury, County Government ya Kitui. Na kila tuende sio mwende ki kuosa Mawoni maa mwene ndhi, atutavye nikana, atutavye enda atu kumwe katika sectors siva. Nikana Mawoni asu tu minu kililia budget. Otondo katiba kaitie nomba kama mwene ndhi, akulu ambewa project hiyo ndheta na akunika katika area yake. Nomba kama Enenthi anenga na Mawoni make. Kwa tukie kuweka public participation na tuweva kefri. Ni tuwe na representation ya wadi siyo andesi meongwe na tuwe na atongo itofauti ala asakue na ala angi ona mata ya asakue katika isio sito. Nimo makwethila maito nenge Mawoni mo. Kimwele ewe taka na maundu wala manenge tuwe mustali wambe ni selikali ya Governor Malombe tamaundu maku kili ukwati na mikalile ya Mwenenthi wa Kitui undumu na Mawoni alame kukwata mudhenyani wa umundhi undumu na alamu wasani siyesi umambudhu mbitu undhini wa wadi siyo ndhese miongwe na si akaunti ya Kitui. Priority si sito ila tukweke budget ya katika budget ya 2023-2024 ni tukwethe atukunikilete kukili ya Mwenenthi wa Kitui na Mukenya at lunch alafu ni tusisi ya Mawoni ala Mwenenthi ukutune ngomu ndhi na ala tunakola nilie ila tunaeka public participation ya CIDP katika all the 40 wards. Kumaba nyumbani ya mbumba ni ya Kefri Musini wa Kitui ngilibote ya Mumo TV Aida Ngile.